Oi, my goodness. Kuja hapa tuone. Haya. Hivyo inaweza kuja. Very dangerous. Haiwezi kufikia mama. Haiwezi kufanyia kitu. Ona inaenda ikienda. Siingie tu msituni kweli. Hii inaitwa nini sasa? Inaitwa whirlwind. Na hiyo vitu ni mbaya sana. Ndio ile inaenda kuisha kwa sababu ya mchanga. Mama, uliona kwanza vile ilianzia huko? Cheki baada inaenda kujitengeneza huko. Ingine ni kama moto. Imeisha. Kwanza na shetani.